Wa Kenya pia wanapenda tu kujua kwa nini wewe huwezi kuwa na like password na control over your own like accounts. Okay, na passwords. Asante sana. Mimi okay, unajua kwa hiyo wewe huko unapata hata shilingi. Nikitaji kitu. Paka tu niende kwa duka, nimwambie mafuta ni pesa fulani. Kwa hiyo mlikula watu wangapi hicho kiporo? Wawili. Mimi na chingi. Ndio mkaenda show. Tukaenda show. Sasa kutokana hiyo show hapo nikazimia. Ndio tukao tuongea hapa na pana pale. Kiafsa ikafika mahali akaingia mitini. Chingi nani? Peter Salasi aliingia mitini. Akaingia mitini. Watu wengi wanataka nifanye kazi na PTVC. Na popote ambapo nitasikia PTVC ametaja jina langu, imekuwa bushi ni kila makushikushi. Midea TV, spilling the tea, setting the trends. Ebana, mambo vipi watu wangu wa Midea TV? Hapa tu ndo unapokea exclusive interview stories na updates za mastaa pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha usajili almaarufu the subscribe button. Ukabonyeza alama kengele iliyoko kwenye screen yako, nami utakuwa umenipa support ya nguvu sana. Of course pia pale kando kuna alama fulani ya shukran, pia unaweza ukaibonyeza, nami pia utakuwa umenipa support. Of course kwenye misha zetu tumeweza kupatana na mwanetu wa nguvu ambaye amekuwa kitrend sana, nimemtafuta kwa muda. Ila before ni muintroduce kwa wanangu ambao wanatushow love, wanatushow support siku zote, ningependa tu kuuliza swali ambalo ni rahisi. Nitajie tu ngoma ambayo wewe unahisi kwamba Steven Simu Boy aliua kwenye ngoma zote ambazo wamewahi kufanya. Tuma jibu lako kwenye SMS number 23007, alafu mimi nitakuwa nakucheki GB yako ya nguvu. Kila siku zote si unaniaminia tu, wananiita kaka boy flani amazing. Kwa hapa tu ndo unapokea exclusive interviews, na hii leo tuko na mwanetu wa nguvu Steven Simu Boy. Of course tutakuwa tunachapa na yeye story, tujue tu imekuaje, manake kuna mambo mengi ambayo yamekuwa kiendelea kwenye mitandao ya kijamii, alafu tunajua sasa inakuaje. Mambo vipi bro? Mambo freshi. Mambo shega. Mambo yani, mambo ni unyade yani. Mambo unyade. Mambo unyade kumaanisha nini? Unyade yani mambo iko sambamba yani. Mambo iko freshi kabisa. Eh. Au sio? Umekuwa wapi Steve bana? Umepotea? Unajua nimekuwa bushi ni kila makushikushi. Kushikushi mabushibushi. Nilikuwa bushibushi. Ni kila makushikushi, na nikiwa na maligafigafi. Maligafigafi. Nafahamu maligafigafi ni mali safi safi, ni mali nzuri nzuri. Na kwa hiyo mali bushibushi ndio ndio umenipoteza kidogo. Bushibushi ndio wapi? Bushibushi leo ni kwa tu niko na nafanya mishemishe. Mishemishe. Kutafuta maokoto si. Maokoto. Amazing sana Steve. Of course mimi nimekutafuta tupige na story na wewe, maana mambo yako yamekuwa mtandaoni, lakini si wewe uko mtandaoni. Sijui kama unajua hivyo. So ningependa tu kujua umekuwa vipi bro after umeingia mitini kidogo. Sasa hivi umetokezea. Nilikuwa nimeingia mitini kidogo, ni hapo wale mambo yamekuwa mingi. Steve Simbogai amerejea Kibira. Steve Simbogai amefungiwa nyumba. Story ni nyingi. Sasa niko hapa tujue ukweli. Ukweli ulifungiwa nyumba, ukweli ulirudi Kibera, ukweli ni kwamba muziki labda hata uliacha, watu hawajui. Yaani mambo yako yamekuwa tu kwenye mitandao, ila watu hawajui haswa Steve Simbogai yuko wapi. Naam. Steve Simbogai nipo mimi, nipo. Ile tu nilikuwa na kitu kipya nirudi nayo. Pia vile nilikuwa naongea na familia na my former manager Chingi, tutatue maneno. Kweli kabisa. Unaona? No. So na maana kusema Chingi alikuwa anataka nilipe nilipe account. Ulipe kwa account yako, umlipe. Laki moja na hamsini. Kwa hiyo kwanza hapo kabisa, sasa hivi upo na management mpya, sio? Kwa sasa hivi mimi ndo manager. Kwa hiyo unajimanage sasa. Sasa na pia kuna timu yangu tunasaidiana nao. Nimewapatia pia kazi tofauti. Nafahamu timu ambayo uko nayo sasa hivi ni timu ambayo ushaikuwa nao before
ambayo iliweza kusaidia kabla uingie Kibira? Ya, kuna moja ambayo tulifanya kazi pamoja kule Medin Kibira. Alikuwa producer wangu. Alikuwa producer. Kama nafahamu ule ngoma ya kitambo ile Glory. Kabisa. Yeah. Anaitwa Mkosti na tuko saini nimeweka kama ndio anakusaidia hapo kwenye side ya management. Yeah, kwenye mtandao. Yeah. Kuandika kwa mtandao ni nini? Yeah. Naam. Uliweza kuachana na Vaga, ukashikana na Chingi pia. Mm. Of course, mkataba ulikuwa gani wakati ule ambapo ulikuwa unaachana na Vaga ukajoin na Chingi? Vaga, kuna maneno mengi yalitokea. Vaga na mke wangu. So mke wangu alikuwa anaona Vaga ananitumia vibaya. Kwa hiyo mke wako, Vaga alikuwa anaona mke wako anakutumia vibaya. Mke wangu alikuwa anaona Vaga ananitumia vibaya. O, mke wako ndo alikuwa anaona Vaga anakutumia vibaya. Na ni ukweli. Sasa kwa hiyo harakati, mke wangu alipatia uamuzi mbili. Nibaki na Vaga ama yeye aende. Ukaamua Vaga aende. Sasa kwa hiyo harakati nikamkana na mke wangu. Kabla mke wangu atoe hiyo uamuzi, hapo awali nilikuwa nimeongea na Chingi kupitia WhatsApp. Kuna kulikuwa na rafiki yangu anaitwa Michelle. So Michelle alinungusha na Chingi. Naam. So kwa hiyo harakati kwa tunaongea na Chingi hivi na hivi. Wakati sina kakitu, Chingi ananitumia kakitu. Unaona? Hapo na ikafika mahali familia walikuwa kujua mali naishi. Na siko na kakitu, unaona? So tuko napanga tunue unga chapati ngapi? Poje kue ngapi? Unaona? Na tunafanya ananunua, tunachanga tunanunua, tunaweka. Anachanga tunanunua, tunaweka. So ikafika mahali familia wakakuja. Familia sasa iliingilia kati. Ikaingilia kati. So familia wakaambia Chingi tunajua Steve ni hauko sawa kwa kuandika vitu kwa mtandao. Sasa utakuwa unashughulikia hiyo. Kwa hiyo Chingi sasa ndo alichukua sasa accounts zako hapo. Yeah. Na wakati huo mkiwa na Vaga, yeye bado ndo alikuwa na manage account zako ama wewe ulikuwa unajimanage account zako? Wakati nilikuwa na Vaga nilikuwa na manage hizo account. So wakati Vaga alikuwa anampatia Chingi accounts zako. Mm. Ulikuwa pale kwenye huo mkataba ya kwamba accounts zimepeanwa fully na Chingi aliweza kulipa pesa fulani kwa Vaga. Sasa ni nakueleza vile mambo ilikuwa kwanza kabla tufike hapo. Sasa familia wakasema Chingi anisulikia kama kuna show ama kuna deals. Yeah. Aweke wazi sema hii pesa fulani imetoka imefanya kitu fulani na hii na hii inaona. Yeah. So ikafika mahali Chingi akuelewana na familia, akablock familia. Kupitia mitandao yako? Kupitia mitandao kwa simu. Simu yake sasa? Yeah. Simu yangu hizo nyakati ilikuwa imeharibika. So ulikuwa unatumia simu ya Chingi na Chingi aliwablock familia sasa. Naam. Naam. Sasa ningependa kujua wakati ambapo Chingi alichukua accounts zako, alilipa pesa fulani kwa Vaga. Ngoja, najua ndio ponya ndio hapo nataka kukuja. Yeah. Sasa yeah. Kusema kweli mimi na Chingi hatukusaini mkataba kwamba ni meneja wangu. Kwa hiyo hajawahi kuwa hata maneja wako? Nilikuwa tunasaidia. Anakusaidia tu kama rafiki. Kama rafiki. Yeah. Na yeye kufika pointi ya kwamba kusema yeye ndio manager, ilikuwaje? So anasema ino manager ajua amenishughulikia kila kitu. Kama ni interview, analipa Uber. Kama ni chakula, ananunulia. Kama
yani hizo tu vitu. Naam. Kwa hiyo tuseme alikusupport kama ndugu lakini akajiweka pale kama manager. Yeah. Kwa hiyo wewe amkuandika ukataba wote kwamba Vaga ni manager. Chingi ni manager. Chingi samani. Yeah. So now ninge sasa tufike hapo kwenye kwamba Vaga kuna amempatia account. Chingi account. Yeah. Kuna hela ilitoka pale. Sasa jambo la kwanza kuna wakati Vaga alipiga simu mwenyewe. Alikupigia wewe ama alipigia Chingi? Alipigia Chingi. Nikiwa kwa studio, nikirecord collab yangu na Rojomo. So akasema musipo kuja tuongee kusende za account basi kuna wezekana tuende kotini. Ama isha hivyo. Sasa ikafika siku ya pili tukaenda paka kwa nyumba ya Vaga. Vaga akasema kwamba hizo account atatuachia kwa nini moja peke yake. Kwa kauli moja. Tulipe 100,000 kwa miaka moja. 100,000 kwa mwaka mmoja. Sasa sisi tukabiliana hapo tuka sign agreement. Tukaelewana. Sasa tukarudi kwa nyumba tukafanya kazi kama kwa ile tunaongea. Wewe na Chingi sasa. Mimi na Chingi na Vaga tunaongea kama mandugu ninaona. So Chingi alisema alinipa Vaga 80,000. Hiyo ni kweli? Uliona hiyo kwamba alimlipa? Mimi kusema kweli mimi sijaona hiyo. Chingi hakuniambia kama amelipa Vaga 80,000. Na wewe ulijuaje kwamba Chingi amelipa Vaga 80,000? Mimi sijui. Alikuwa anaongea hao wawili. Kwa hiyo wewe ukuuliza hata Vaga umuulize kwamba ni kweli ulimpatia Chingi alikupatia 80,000? Sikumuuliza. Lakini ni information ambayo ulipata. Nilipata. So ulipata kwa nani ama ulipata vipi? Mimi nilipata kwa kakaangu mwingine pia tako kwa grupi yangu anaitwa JJ. Haya. So unasema kwamba Chingi alitoa 80,000 kwa akampatia Vaga. Yeah. Na hii pesa ambayo Chingi anasema kwamba alitumia 150,000 kupata accounts zako kutoka kwa Vaga. Ni ukweli ama? Sijui hapo siwezi jua. Na wakati huu ambapo maybe saizi, kwa sasa hivi anasema kwamba ndio wakurudishia akaunti zako anahitaji hiyo pesa. Sasa mimi na mkozi tulimpigia Chingi simu. Tukaongea, tukubaliane. Edhe tukulipe kama atakazopenda tumlipe pole pole. Ama akuje tuweke agreement. Unaona? Ambayo agreement ambayo iwe gani sasa? Agreement kusema kama ni polepole ama anataka hiyo pesa imalizike kwa muda gani. Unaona? Yeye akasema hataki pesa. Anataka kuachilia account. Kwa hiyo anataka kuachia account for free yani. Yeah. Na sasa wewe sasa hii ulisema kwamba umefungua hata Instagram mpya, YouTube. Nimefungua mtandao mpya. Sasa kuna hiyo ndio Chingi anasema ame anataka kuachilia account. Unaona? Alafu akoje fanye ni abadilike. So nikasema wacha tufungue account mpya ikuwe kama backup. Unaona? Huyo ni Chingi sasa. Mimi. Oh, wewe. Tu ikuwe kama backup. Hiyo account nyingine ikikosa kuenda vizuri basi tutatuma hizi mpya. Na akiachiliza account basi hizi zingine itakuwa ndeka contact zangu za contact creator. Naam. So ningependa tu kujua kwa sababu sasa hivi nafahamu ya kwamba Chingi umesema kwamba atakupatia account za kwako. Naam. Na umeshafungua zingine. Naam. So under hii new management ambayo ni wewe manager. Naam. Na timu yako. Naam. Wewe ndio bosi sasa. Yeah. Accounts hizi ambazo umefungua mpya ni wewe uko na password na kila kitu ama ni mkosi na kuna za password lakini pia mkosi na muamini. Unamwamini? Kama kuna kitu ataniambia. Na kama kuna jambo fulani basi
kama kuna ukora basi nitabia wa Kenya. Okay, wa Kenya pia wanapenda tu kujua kwa nini wewe huwezi kuwa na like password na control over your own like accounts. Okay, na passwords. Asante sana. Mimi okay, unajua kwa kuandika Kiswahili. Mm-hmm. Najua kuandika Kiswahili. Sasa mm-hmm. Tuwa Petro naangalia si wa Kenya wote wanajua Kiswahili. Kweli. Unaona? Yeah. Kuna wale wanajua Kiingereza sana. Yeah. So nikamwambia mkosi wewe chukue shughulikie hizo mambo na account. Naam. Alafu pia kumekuwa na gumzo ya kwamba management ya kwako zinakutesa sana. Ni ukweli? Asante sana. Unajua hapa nalisema ni ukweli sababu gani? Mm-hmm. Sababu mtu anakuja kwa akiwa mpole. Alisema ukianza kufanya kazi akiona makoto zinaanza kuja anabadilika. Kwa hiyo unasema kwamba makoto ya kwako wanakula wao. Sasa mimi napenda kuweka vitu wazi. Kama ni ela fulani imetokea kwa show ama deal fulani imetokelezea na ile pesa imetoka, tuweke pesa tuweke kila kitu wazi. Tuseme ni pesa imetoka, tufanye nini na nini. Unaona? Kama ni rent nimelipa kama miezi tatu, nimenunua mavazi, nimenunua chakula kwa nyumba. Nini kama hizo. So kwa tuseme ni management gani ambayo pengine ilikuwa ni ya vaga ama ilikuwa ya chingi ambayo pengine mambo yalikuwa hayaendi vizuri sana ikifikia mahali maokoto ya kwako wanakula wao? Sema management ya chingi. Management ya chingi. Kwa hiyo chingi hela ya kwako alikuwa anazizuia sana. Yeah. Zuzuia pia alikuwa ame kutoka ni kwake. Unaona? Mimi kandi kama ni pepe hakuna pesa iko naweka kwa mfuko yeye anaweka kwa mfuko. Kwa hiyo wewe huko unapata hata shilingi. Nikitaji kitu mpaka tu niende kwa duka nimwambie ni mafuta ni pesa fulani ni pesa fulani. Sasa nikajiuliza kwa mfano kama atakuwa ameenda kama itakuwa mimi na mahali siwezi enda kwa duka kununua kitu fulani. Akasema pengine wewe wakati ushaimu approach ukamwambia kwamba wewe chingi bana, hizi hela zinaingia ni zangu pia na mimi ndio nafaa kuwa nakulipa ama si nafaa kuwa hivyo? Ushaimu approach. Yes, anasema mimi ndio mkubwa wako. Bala mimi ni kuwa mkubwa wake. Unaona? Sasa hapo tulikuwa na mgwengano. Na chingi alizungumza pia akasema kwamba familia ya kwako ndio inakurudisha nyuma. Hivyo unahisi ni ukweli? Familia unajua familia haiwezi rudisha nyuma. Tuseme mwana akipotea njia, sasa atarudi kwa mzazi? Unaona? Wanasema east or west home is best. Sasa kuna hiyo chingi sijui anaogopa familia nini. Unaona? Ataki kutuweka wazi. Kwa hiyo issue haikuwa familia, issue ilikuwa chingi. Okay, so sema chingi ni mbaya. Ndio chingi amejaribu. Although pia alikuwa peke yake, hakutaka team. Tufanye kazi as a team. Unaona? Yeah. Sababu hapo nilikosea. Unaona? Kwa mfano wewe, huwezi fanya kazi peke yako. Wewe ndio unamedi msanii, unatafuta show. Kila kitu ni wewe. Yeah. Utapasuka kichwa. King of Amapiano, unamfahamu? Yeah, namfahamu. Yeah, ni besti yako sana, sio? Pia aliweza kuwa anakutetea kwenye mitandao ya kijamii. Ila kuna wakati kuna story ilitokea kwenye mitandao ikisema kwamba kuna muda ulikuwa kwenye interview ya 10 over 10. Alizungumza tu kusema kwamba Steve-O haupewi chakula, unanyishwa tu majuice. Ilikuwa kweli? Okay, kwa sababu hiyo 10 over 10 kusema kweli. Wacha niseme juu mimi sipendi kudanganya. Okay. Enyewe hiyo nyakati yenyewe show haikuwa madili pia haikuwa inapatikana. Mm-hmm. Sasa kuna ugali fulani tulipika tunaona. Kuna ugali tulipika ikalala. Ikakuwa kiporo. Unaona? Mm-hmm.
Sasa tukanua viazi na na maragwe tukakula tukaenda tena hoteli. Kwa hiyo mlikula watu wangapi hicho kiporo? Wawili. Mimi na Chingi. Ndio mkaenda show. Eh, tukaenda show. Sasa kutokana hiyo show hapo nikazimia. Na baada ya hapo ulienda wapi? Baada ya hapo nikapatiwa huduma ya kwanza. Mm-hmm. Wakasema rudi sio nirudi kwa jukwaa. Mm-hmm. Lakini sikurudi. Oh, sasa wenye walikuwa nakurudisha kwa jukwaa ni wanawa 10 over 10 ama ni 10 over 10. Sasa nikasema msiwezi rudi si vizuri. Mm. Yaani kana wakanipigia simu nikiwa barabarani wakataka kutoka mzee kama niko sawa. Sasa nikamwambia nikasema niko sawa. Unaona? Mm. So tukafika kwa nyumba. Mm. Tukalala. After kulala siku ya pili ndugu yangu akakuja akatetesa shingi, mbona shingi akupige simu? Yeah. Atujie hali yangu. Sasa hapo ndo ndugu yangu akachukua tukaenda pika kibira. Pengine pia nafahamu MP Peter Salasi of course amekuwa sana kwenye shughuli ya kwako kuhakikisha kwamba wewe kama msanii uko vizuri. Naam. Pengine umezungumza na yeye kuhusu masuala haya yanaendelea kwenye mitandao. Okay, kulingana na vile mambo kunaenda na huku na huku. Wacha nikurudishe nyuma kidogo. Uh-huh. Peter Salasi hapo vile tulikusana na Vaga. Uh-huh. Salasi akanilipia nyumba kwa miezi tatu. Uh-huh. Akanua kitanda, godoro na wifi. Uh-huh. Na akasema kama nahitaji chochote. Uh-huh. Nimwambie. Yeah. Uh-huh. So kuanzia hapo kuanzia vile tulishikana na Chingi. Mm-hmm. Ndio tulikuwa tunaongea hapa na pale na pale, kiafsa ikafika mahali akaingia mitini. Ching nani? Peter Salasi aliingia mitini. Akaingia mitini. Sasa nilikuwa najiuliza nilimkosea ama Chingi alimkosea ama nini imetendeka? No. Kwa sababu wewe umewahi zungumza na Peter Salasi mwenyewe ama ni Chingi alikuwa anazungumza naye? Ni Chingi alikuwa anazungumza naye. Kwa hiyo wewe hukuwahi zungumza na Peter Salasi? Peter Salasi kabisa. Yeah. Kwa hiyo hata huwezi jua kama issue ilikuwa ilitokea wapi. Yeah. Amazing sana. Of course tunapiga story na Steve O Simple Boy. Kumbuka swali ambalo nilikuwa nimekuuliza, swali lenyewe linauliza kwamba ikiwa unajua ngoma yoyote ya Steve O Simple Boy ambayo amewahi kuifanya vizuri, e bana tuma jibu lako kwenye SMS number 23007. Of course tunazidi tu kujua ambazo stories zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Of course alizungumza juzi kati pia akasema kwamba kwa sasa hivi yupo mtoto wa kike, yupo mchumba hivi. Maligafi. Maligafi si sahihi, lakini kuna tu uwezekano. Naweza rudisha mke wangu. Mke wako? Ambaye ni? Grace. Na Pretty Vichy? Kuliendaje? Kwa hiyo ulikuwa na project na yeye. Hiyo hata usiseme mara mbili. Hiyo haiwezi. Yeye haiwezi. Kwa nini? Haiwezi. Pia unajua watu wengi wanataka nifanye kazi na PTVC. Si ndio? Uh-huh. Ngoja kwanza. Before mmewahi date ama ilikuwa kikazi? Kitambo tulikuwa tuna date. Hata familia yake wanajua. Mm-hmm. Na mlikosania wapi pengine? Tulikosana tu, yani PTVC ni ule mtu hawezi sema. Ni mtu ukimwambia kitu leo kesho anafanya tofauti. Naona kama sema alikuwa kusikizi. Alikuwa anasikiza. Sasa mimi nikamwambia juu saa umekata kusikia, fanya mambo yako. Naona. Yeah. Kwa hiyo sasa hii PTVC hayuko kwenye picha. Hayuko. Kwa hiyo Grace tu ndio. Hayuko. Grace ndio ndio nakubali alifanya makosa. Mm-hmm. Lakini kufanya kosa ndio kosa. Sio kosa ndio kosa. Unaona? Yeah. Kwa hiyo kwa sasa hivi hata ulizungumza ukasema kwamba ikiwa unataka kurudiana naye sijui atoe hela kiasi fulani. Of course. Enyewe hata set mimi najigamba ati Steve Simbobe mimi nimekuwa msanii mkubwa ati najigamba pana. Sijigambi. Uh-huh. Jambo la kwanza, mimi pia niko na haki ya kufunga kupeleka PTVC gerezani. Kwa nini? Sababu gani? Anatumia jina langu vibaya.
alilitumia vibaya vipi pengine, kwa sababu kwenye mitandao anasema pia Steve Owen alikuwa na kutetea, by the way kuna muda fulani alisema kwamba Steve Owen management inamharibu. Sijui kama uliona hiyo. Mimi pia account zako najua wewe huwezi ona sasa. Nikuulize. Aliongea vibaya, aliongea vibaya akasema nini pengine? Kwanza nikiwa na bagi unakumbuka? Yeah. Alikuwa anaongea vibaya sana. Sije Steve Simbogwe sije nini naona unakumbuka? Lakini swali ni je, anaongea vibaya lakini mimi simjibu, unaona? Yeye PTV anataka mimi nijibu ili afanye apa nini, apate umaarufu zaidi. Kwa hiyo wewe ndio ulimleta mjini? Mimi nilimleta mjini. Unaona? Mhm. Na kama juzi pia juzi wakati alisikia nimefungua account, akapigia mkosti. Alimpigia mkosti anataka fanye nini? Anataka tufanye kazi. Na mimi nikamwambia nikamwambia mkosti. Mimi na PTV si wapenzi, na nataka kurudi kufanya kazi. Aombe msamaha kwanza. Ngoja. Kama nataka nimsamehe. Alete 1,050. Kuomba msamaha tu. Kuomba msamaha. Kwa sababu ya kukuharibia jina. Yeah. Ndio muanze kwanza, ndio muongee kwanza ya kufanya kazi. Yeah. Na seti ni utani, ni serious. Yeah. Na pengine alipo asha ulipopeana ujumbe kwamba anastahili kutoa 1,050, alikujibu pengine? Alijibu mkosti. Alimwambia nini? Akasema hawezi. Kwa hiyo hakuna project ambazo mtakuwa mkifanya pamoja. Hawezi. Hakuna. Na popote ambapo nitasikia PTV picha ametaja jina langu, basi mseme ati Steve Simbogwe nachukua PTV, basi atakula maragwe gerezani. Amazing sana. Tunapiga story bana na Steve Simple Boy, mzee Matulinga mwenyewe. Of course nilikuwa nimeuliza swali, ni ngoma gani ambayo ya Steve Simple Boy ambayo unaitambua sana? Tuma jibu lako kwenye SMS number 23007, nami nitakuwa nakucheki GB yako ya nguvu sana. Amazing sana Steve. Of course umetuambia kwamba kwa sasa kufanya kazi na PTV itabidi kwanza ombe msamaha na tume 1,050. Naam. Mtu yote mwingine ambaye anataka kufanya kazi na wewe? Kwa sasa hivi niko na team, na pia kama unataka kufanya kazi na mimi pia umekaribishwa. Na namba yangu ya kunipata mimi papa, mimi kama manager Steve Simple Boy, ni hapa 0797800955. Nitarudia tena 0797800955. Yeah, piga hiyo na tutakujibu. Amazing Steve. Of course sasa management ni mpya ambaye wewe ndio kiongozi. Wewe ndio kusema sasa, sio? Naam. Naam, tunatarajia nini kutoka kwa Steve Simple Boy hivi sasa ambaye amechukua mkono mpya na pengine accounts zenye zimefungiwa na nani na chingi? Utapata kuzipata ama mkataba umefikia wapi baina ya wewe na yeye kuzipata? Kwa sasa hivi alisema siku ya Ijumaa ambayo ni kesho. Atapanga tuongee. Mtapanga akupe ama muongee kwanza ndio akupe? Tuongee kwanza alafu handover. Handover. Yeah. Amazing sana. Projects gani ambazo umepanga maybe kwa mashabiki wako? Project mingi sana. Na Kenya kuna ngoma fulani inafanya acha hii wiki. Lakini tunangoja za account zikizaje uweze kuachia. Yeah, ni kitu noma sana ambao hii si kama ngoma zingine ambazo mnafikiria. Hii ni moto juu ya pasi. Moto juu ya pasi. Eh. Noma sana. Itakuwa ni collab ama itakuwa single? Ni single. Single. Yeah. Main Switch. Tumekuona sana mitaa hiyo bro. Ni kazi mnapiga naye, mna revive Main Switch. Ni sahi utakuwa unapiga ngoma zako kupitia Main Switch. Tukifahamu pia umepiga kazi na kina Jegedize ambaye ndio I think producer wako wako. Sahi pia umepatana na aliyekuwa producer wako ambaye anakusaidia sahi mkosti. So tujue wewe na Main Switch inakuwaje. Kwanza Jagu ni rafiki yangu sana. Wakati leo nimekuja kwa studio yake. Alifai sana. Akasema Steve Simple Boy karibu. Akasema kama nataka kufanya kazi hapo, mtu akisimamia asiongee vibaya wa nini, unaona? Wewe fanya nifanye kila kitu ninataka. Kama ni kuongea ama kama nikuja kutembea hapo,
mtu asibabaike. Sio kwamba eti umesainiwa pale ama kitu fulani. Sijasainiwa bado. Na ungependa kusainiwa by the way? Mtu aku approach tu aseme bana Steve, acha mimi nimsign Steve kwa studio. Like you forget to get recording zako. Kwa sasa hivi mimi sitaki kusainiwa. Nataka kupiga kazi peke yako. Eh. Umenyanyaswa sana kwenye mitandao. Yeah. Mimi sasa niko na producer wangu anaitwa Mbeki. So akitaka tufanye kwa studio yake ama akitaka tufanye message, sasa mimi nitamwambia. Although pia akitaka tufanye kwa main switch, basi itabidi pia hiyo log ya main switch imekuwa hapo. Amazing. Naam. Iko fresh kabisa? Iko fresh. Iko fresh. Utazungumza na mashabiki wako, patia msamiati, waambie tu vitu moto moto. Haya mashabiki wangu mzee, msiwe na wasi, mambo iko welo welo, iko guda guda, iko mwake mwake. Unaona? Iko yente yente. So mtulie, Steve Simba Boy is back. Na akuta kupumzika raundi. Ndio manake. Utakuwa unachia mawe baada ya mawe. Mnifollow at the meantime, watu wanifollow kwa account mpya. Instagram ni Steve Simple Boy official. YouTube Steve Simple Boy official. Alafu TikTok ni Steve Simple Boy 08. Ndio manake. Nawapenda. Au sio? Of course mwanangu wa nguvu, fika pale kwenye mitandao yake ya kijamii, mshow love, mshow support. Mwambie kwamba umetumwa na kaka boy flani amazing siku zote, na tia bidii kuhakikisha kwamba anakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto wa kwanza kupokea story hizi, hakisha kwamba umebonyeza kitufe cha usajili almaarufu the subscribe button. Of course behind the camera ni mwanangu wa nguvu, mwanangu wa papuni, super producer, super director, namuita na Miss Mswahili, anahakisha kwamba picha zinakukujia kwa wewe njia safi sana. Kumbuka swali ambalo nilikuwa nimejikuuliza ni kwamba nitajie tu ngoma ambayo unahisi kwamba Steve Simple Boy kaua kwenye SMS number 302-3007. Of course, I'll see you guys in the next video. Midea TV, spilling the tea, setting the trends.